wanawake watatu na watoto sita wamedaiwa kupoteza maisha yao katika hospitali ya rufaa ya Siaya kutokana na uhaba wa damu katika hospitali hiyo na kuzua hofu iwapo kuna damu ya kutosha ya kutibu wagonjwa wanaohitaji damu. Lakini katika mahojiano ya pekee na KTN, mkurugenzi mkuu wa shirika la kitaifa la utoaji damu Margaret Oduor alitaja tukio hilo kama lililosababishwa na mipangilio duni ya hospitali hiyo katika kuhakikisha kwamba kuna damu ya kutosha. Francis Mtalaki na ripoti ifuatayo. Wanawake watatu na watoto sita ndio idadi ya wanaosemekana kupoteza maisha yao katika hospitali hii ya rufaa ya Siaya kutokana na uhaba wa damu na hivyo basi kuzua swala tete iwapo kuna damu ya kutosha kutibu wagonjwa wanahitaji damu. Kulingana na mkurugenzi mkuu wa shirika la kitaifa la utoaji damu Margaret Odur, tukio hilo huenda limetokana na mpangilio duni ya hospitali hiyo na kuwa haifai kuwatia Wakenya kiwewe, na kuongeza kuwa kanuni iliyopo ni kuagiza damu kutoka hospitali kuu ya Kisumu ambako anadai hakuna uhaba wa damu. Siaya actually is supposed to get blood from Regional Blood Transfusion Center Kisumu, that is the primary source, but they cannot get blood from any other satellite or RBTC. If it's an emergency situation, they can also get blood from sister hospitals. Hitaji la damu na damu kudumu kwa siku 35 pekee ni mojawapo ya mambo yanayochangia kwa wakati mmoja kwa upungufu wa damu. Some blood groups that are not easily available, and if we have the rare blood groups and the patient is in one part of the country, we normally get a call and we look around which center has that unit and we facilitate movement of that unit. Kama wewe ni mwanaume, wastahili utoe damu mara 4 kwa mwaka. Katika miezi mitatu unatoa damu. Na kama wewe ni mwanadada, wastahili kuwa unatoa damu mara 3 kwa mwaka. Kila miezi 4 wastahili utoe damu ili tuweze kuhakikisha blood bank iko na damu ya kutosha. Ili kukabiliana na tatizo hilo, shirika la Msalaba Mwekundu limetoa wasia kwa Wakenya kufanya shughuli ya kutoa damu kama tabia na kutosubiri hadi pale mkasa umetokea na upungufu kutangazwa. Takriban pakiti 200,000 huhitajika kukimu mahitaji ya uhaba wa damu kila mwaka. Lakini kulingana na takwimu za mwaka jana, Wakenya waliweza kuchangisha pakiti 160,000 pekee, hii ikiwa ni upungufu wa pakiti 40,000. Francis Mtalaki, KTN Leo.